wakiwa wamekataza kwa sababu wao mifano na askofu anaambiwa asikue na wanawake wengi kwa sababu ya sababu there is a reason behind that. Lakini sisi kama washirika ama watu wa kawaida kuwa na wake wengi si mbaya. Paulo akasema kwamba na ikiwa unaona kwamba unatamaa na uoe mke wako mwenyewe binafsi. Ili sasa na wewe uwezeshe hao wanawake kwa sababu una uwezo wawe equal. Yaani kuwa na wanawake wengi si shida, kuwa equalize. Yaani ukinunua leo battery upande hii unao huko pia battery utanua huko. Ukinunua nyama kilo moja huko unanua huko. Kama ni TV weka huko. Kama ni gari umefika mahali unaona basi unanua na huko. Unasema hili mama ndio wewe utatembeleana. Na wewe askofu tuseme for example unataka mtu amekuja church yako anataka umushikanishe. Kama mimi wewe nilioa nikikuja kanisa yako nipate msichana wa Kiluya because for me to survive in Western nahitaji mwanamke wa Western. Je, nikikuja kwa church yako ni validate everything unaweza niruhusu nioe mke wa pili unaweza shikanisha ndoa ya mwanaume mwenye already yako na nini kwa sababu hii harusi ambayo tunaifanya si ya maandiko sijui kama unajua hii ndoa ninajua yenye wewe labda ufanye hii ndoa ukitaka kuifanya na uepuke mambo mengi mtu kuja kushuhudia kwa sababu unatakana uende kuchukua tena nini ile nini iweko tena Kenya Gazette so huyu mtu atashtuka kuona ndani ya Kenya Gazette what to do is that to go unaenda unaenda kwa ile kitu tunaita pesa ile kitu tunaita kwamba marriage unaenda kwa DC. Yeah. Hii inaunganishwa tu kwa DC. Family of the wife na family wenyu. Hapo hapo tu. Na askofu kuna shida gani? Because Biblia inasema lazima tufanyie harusi kwa kanisa. Kuna shida gani mimi nikichukua mwanamke valid kwa wazazi wake nimweke kwangu? Kuna shida gani akamwistay? Sasa kimaandiko. Kimaandiko yani hapo mahali wanaona kwamba kuna mtu atakuja kupinga. Unaona wakati wanafika mahali wakati tunaunganisha ndoa. Because hata harusi maandiko haya ndio yanamshtaki. Na kama kuna mtu haya maandiko ndio yanafunga mtu. Biblia sijaisikia ama kuna mtu anapinga? Kuna mahali Biblia inasema inaweza pinga. Bansi yako iliunganishwa na nani? Nini? Bansi yako iliunganishwa na nani? Nini? Harusi. Harusi yako. Kuunganishwa zinaje? Yaani hii pete unataka uvalishwe. Na mmemuita yule mtu ambaye anatakana kuunganisha hiki. Mashahidi lazima. Mashahidi wako wapatikane. So kuna maandiko. So do you invalidate the issue ya kamuiste because kimaandiko unamaanisha kukuja kwa church ndio harusi ama harusi ni ya pagan. Kwa mfano hii harusi yako sasa ukitaka uiunganishe hata kanisani na isilete utata. Huyu mnayeishi naye na akubali. Na kama sitaki kuenda huko because is it biblical for this church wedding because church wedding venye kanisa inafanywa kuvalishwa pete maneti pia watu huku nje wanafanyanga hivyo tu. Hiyo ni sherehe. Hiyo ni sherehe. Sherehe so, Yesu alienda kano gali. Sherehe tu ni party. So askofu, does it mean mimi nikichukua bibi kama huyu nimweke kwa nyumba? Kuna ishu gani kimaandiko? Wachana mambo ya watu. Sasa tumetoka, tuache tutoke kwa mambo ya watu. Kwa mfano. Hata sisi tunaweza kuiunganisha tu. Ni sherehe tutaiunganisha because tusifike mahali mtuseme ni nani anapinga pana. Tunajua tu uko na wanawake wawili. So kuna shida ya mimi kuwa na wanawake wengi? Hakuna. Na sasa na mbona sasa confusion inakuanga hivyo? Hakuna shida ya kuwa na wanawake wengi. Baki huko nyumbani. Bamu kuna mtu ananisumbua. Hakuna mahali kimaandiko mama Jeni tumeambiwa tusioe wanawake wengi. Ni sawa. Tunataka kumpatia kwa sababu sasa anaonekana hapo. Si ama nipe miaka kama 15. Jeni yako amego. Sasa mimi nimetaka kwanza tudhibitia kwamba kuwa na wanawake wengi kimaandiko si mbaya. Mwenye anaambiwa siwe na wanawake wengi ni askofu na kuna sababu ya askofu kunyimwa hiyo raha. Sababu anatakana awe mfano kwa hao watu ambao anayewaongoza. Hapo nimekuelewa. Sasa wewe hauna shida. Hata ukitaka kuwa kisho hiyo. Na wewe unaweza shikanisha. Wewe unaweza shikanisha hiyo harusi. Si ninakuja tu wewe ndio umenitaka. Hakuna mwenye atapinga mbona mwenye. Nani anapinga? Si ndio mimi nakuja kuiunganisha. Bora wewe unaonanga Muislamu anasema ati anauliza yule mke mwenye anaishi naye anamwambia kwamba mimi ni mkubwa. So kimaandiko nafaa kuuliza huyu. Ama tu kumwambia mimi ujue mimi na kuongezea mke mwingine. Hata wazee wa zamani walikuwa wanafanya hivi. Ndio uliona wazee wa zamani walikuwa wanasema. Askofu, kwa nini nimuulize? Na mimi ndo nimemuoa. No. Ni ile tu kumwambia kumwarifu ili asishangae adhani ni ama shangae ati mtu mwingine tayari ni mpango wa kando. Yaani akaya akijua ana wawili. Wewe ukikosa kuwa huku uko kule kwa mtu mwingine. Exactly. Na ndio wazee wa kitambo walikuwa wafanya hivyo. Unafanya hivyo hata wazee wetu na anakuambia. Na ndio uliona wazee uko hapa ni kongo fulani. Ndio uliona wazee wetu wengine walikuwa wanajenga nyumba yao na duty kwa hao wanawake. Unapata mtu anaona akona singira yake.
duty ya mwanamke fulani atapatikana akiwa huko. Kwa hivyo mimi mkinipata next time na mke mwingine sina shida. Kama wife yako anajua. Anajua kwa nini na mimi ndo nimemuoa. Hapo lazima ajue. Yaani kujua tu ni ile ile mtu asikuje na akijua na apinge because unaweza enda kujulisha mtu na apinge. Huyo lazima utamuongea na yeye. Akishaanza kukata, akianza kukata. Sasa hapo ndio utasema mimi ndio nilikuleta wewe. Sasa usipinge mambo kwa nyumba yangu. Kuwa bibi wengi bunisia. Askofu ndo anaambiwa asiwe na wanawake wengi. Lakini wewe oa. Wa hawa watu wa kawaida mpenzi mtazamaji, hapo tumekuwa kwenye injili iliyo kwenye maandiko na tumekuwa kwenye mada ya je, kuoa wanawake wengi ni shida? Na tumepata maoni tofauti tofauti. Kuna wale ambao wamesema yule ambaye anaambiwa askofu peke yake asioe wanawake wengi ni askofu peke yake. La, ni kitu ambacho kimekuwa na utata tangu kitambo, lakini kwa sababu ya kitu ambacho tunasema ni ile kubalance gender, tumeweza kuupata ukweli wa leo. Ni kwenye injili ilivyo kwenye maandiko, na kwa topic ya leo tumemalizia kwamba askofu peke yake ndiye anastahili kuwa na mke mmoja, lakini hawa wengine wote wanaruhusiwa kuwa na wanawake wengi. Lakini swali linabaki, je, makanisa ama madhehebu kwa nini yanapimia watu? Tutaendelea na hii mada wakati mwingine. Endelea kusubscribe, ulike hiyo video, alafu unaweza comment pale. Pengine ukitaka kutuuliza swali lolote unaweza kututumia ujumbe kwenye 0112-228-10 ama pale kwenye mtandao. Na unahitaji airtime ili kuweza kuhakikisha mambo haya yote yanawezekana. Unahitaji kuwa umejoin mtandao wa Wigope *365#, kisha uweke code ambayo inapita pale kwenye screen. Na wakati wowote utakuwa ukinunua airtime utakuwa unalipwa hapo hapo. Hakikisha kwamba haukosi kulipa bills, haukosi kununua airtime *365#, kisha uweke code ambayo inapita pale kwenye screen. Ukiwa unanunua airtime wakati wote utakuwa unapokea ile tunasema ni bonus. Asante na endelea kutegea.